mabia wike mahiga gai matiga tu ikirie mahiga ma gai gai akira kitu ni nuri ile nuri haki haki gai
tunataka tuvuke hizo site mpaka tuabiwe siku ingine ya uchaguzi, na ile tuko na sehemu kama vile wabele alisema tuko na miaka yetu ya society, turudisha hiyo mipaka, tushague watu saba, na hiyo maneno ya kukataa uchaguzi miaka 10 mtu akilitaya wanaenda nyumbani wanachukua rafiki yao. Kwa hivyo mimi najua hiyo mtusaidia, na kashago tunataka sikia hii maneno mpaka aje hapa. The problem we have been having in this society is illegal deductions of 5%. Each and every member, whenever we are being paid for our coffee parchment, the management of Kangunu society have been deducting us illegally 5%. And this 5%, it is all the members. However, we have a group, a very, very small group, which is being used by the management committee to intimidate the society members using the security forces and agents to their advantage. The members now are helpless, and we want to ask the national government, Minister of Cooperatives, Agriculture, Trade, Wycliffe Oparanya, aigirie hii maneno. Jina naitwa Remigio Maina Kamanda. Tumekuwa na shida hapa ya kukatwa pesa, deduction, kutoka kwa akaunti zetu, kulingana na venye tumeripwa pesa ya kahawa. Tumekuwa tukikatwa 5% kwa every payment. Na hiyo pesa imeenda ikafikisha miaka 7 ambayo haina dividend, hakuna pahali inatusaidia, na tukikuja kuitisha unafukuzwa kwa society. Alafu tena kufika hapo, ile time tulipata ya kulikuwa na maandamano hapa karibu wiki 3 imeisha. DC akaahidi wakulima watapatana hapa waongelee kuhusu hiyo, lakini si wakulima wamekuja. Kulingana na venye kumefanywa, ni watu wengine wameenda wakatafutwa na huko wakakuja wakasimama kwa niaba ya mkulima. Kwa hivyo watu hapa wanaonekana pia wataandamana ili wapate haki yao, kwa sababu sisi hakuna pesa tunataka ya kuitisha kwa mtu ama malipo. Tunataka haki yetu ya zile pesa tumekuwa tukikatwa kwa hiyo muda wote. Kwa hivyo tunataka serikali itusaidie, minister wetu Oparanya, kazi mpya umekuja kwa ministry, pesa yetu turudishiwe sisi kama wakulima ili tuweze kujisimamisha maisha yetu. Rigathi Gachagua, our president William Ruto and Oparanya, we have no confidence with the provincial administration we have here. Hatuna confidence na DCC. Hatuna confidence na DCC. Sababu huu mkutano ulipagwa kwa ofisi yake. Akasema ndio wakulima waingie. Nigetha arimi maingire kuku thiinie mucemanio wambiririe. Augite andu othe makumaja, andu a cooperative moke, marore memba kuingire memba genuine. No riu tuona karata gatha akirwo arimi. Arimi marenja gwetereire mikorere kuingiritio kiroko ati ni kumio, andu mambiririe kurorwo. Tonire maingire na mucemanio wambiriria. To DCC, tuondore huyu mtu. Hata tusaidia. Tuondore huyu mtu. Gachagua utange nyitererwo ni atongoria aria mari guku macinani. Gachagua gutire hinde ukaigweka ukiruta wira.